Irait mariage pour pas prince na maman na sta di truide. Leon iskienu njima kwenu. Et toi tu m'attends na basuki zana nyimbo bora. Changa Banza, le seigneur des baguettes magiques et Lumumba Production. Una grande sœur na la mama makoso da Elodie na kati ya Uton Texas na kati na ngato ibu prince mama Veronica la tanzanienne ulipendana toka zamani mapenzi yenu yalikuwa ya upicho sana lakini leo mmeamua kuyatoa hadharani na kula kiapo na dada na Yemba usikilizane pia na muheshimiane maana ndoa ina vitu vingi sana kili